Kwa hiyo ndugu yangu sure boy, hata katika maisha ya kawaida haya ambapo tunaishi haya, mara nyingi tunapopanda wako ndugu wanapambana kukushusha, wako marafiki zako wanapambana kukushusha, wako watu nao waamini wanapambana kukushusha. Maisha ni vita. Maisha ni vita. Kwa hiyo vivyo hivyo Urusi huyu, wewe nikwambia kitu kimoja. Urusi lengo la San Stefano Treaty, mkataba waliosaini kati ya Urusi na Uturuki baada ya vita vyao kuisha mwaka 1877 mpaka mwaka 1878, kuna mkataba huo wa San Stefano. Huo mkataba wazungu sasa, wazungu kama wazungu kupitia Uingereza, tunajua tunazungumzia yani uhusiano wa Urusi na Uingereza. Kwa nini Urusi na Uingereza mpaka sasa ndugu yangu Shwaboy hawaelewani? Maadui wakubwa. Sababu kikwazo kikubwa cha Urusi pale Ulaya ni Uingereza. Yaani Uingereza ndio mastermind, yaani Uingereza ndio engineer. Na uhusiano wao hivi karibuni umekufa. Na ndio maana kwa nini vita vilipoibuka, hebu jiulize vizuri kwa nini vita vilipoibuka vya Urusi na Ukraine, Uingereza alikuwa wa kwanza kulivalia njuga hili swala. Wa kwanza kulivalia njuga ilikuwa hili swala. Wa kwanza. Na Boris Johnson aka Bojo, aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza, he was the first prime minister, the first leader to attend pale Ukraine. Kwa kwanza kwenda pale Ukraine, Boris Johnson aka Bojo. Na kipindi, najiulize, na kipindi ambapo Ukraine mazungumzo, maana vita vilipoanza wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu mazungumzo yalianza. Mazungumzo ya amani yalianza. Ili kusitisha majanga zaidi. Kwa nini Boris Johnson alienda Kivu akasema hapana, hakuna kusitisha mapigano, acha vita viendelee. Yani Boris Johnson ambaye ni Boris Johnson ni waziri mkuu wa Uingereza, ameenda kumwambia kiongozi wa Kivu, rais wa Kivu ambao ni Vladimir Zelensky aka Myahudi wa michongo, ya kwamba asije akathubutu, asije akakubali kuingia katika makubaliano ya amani, isipokuwa acha vita viendelee, kwamba wao Waingereza watamsaidia. Kwa nini? Kwa nini? Wako watu manake wako watu hawapendi vita. Wako watu they want more problem, they don't want peace. Wako watu duniani ndugu yangu Shwaboy huwa hawapendagi amani kabisa. Hawapendi kabisa amani kwa sababu ya choko zao, kwa sababu ya mipango yao ya kishetani, mipango yao tangu zamani. Iko mipango tangu zamani kama lazima vita viendelee duniani. Hiyo ni mipango tangu zamani, lazima vita viwepo duniani. Mnafanya masiala nini? Hii dunia watu waangalie tu. Watu hawana akili. Watu hawana ufahamu unaoeleweka. Watu wamejitoa. Yaani wako watu. Mimi nakwambia hivi ndugu yangu. Hii dunia nzima hii, sisi watu kwa asilimia kubwa tuna ugonjwa wa akili. Nakwambia, sisi watu kwa asilimia kubwa tuna ugonjwa wa akili. Ugonjwa wa akili na ufahamu mdogo. Sasa wako watu wanataka vita viendelee duniani. Sababu vita duniani vina manufaa makubwa sana. Sasa kikwazo Urusi alivyosimama kwa taifa kubwa, kumbuka miaka ya 1870, 1880 mpaka mwaka 1890, Uingereza Urusi alikuwa anatumia teknolojia ya Uingereza. Rejea kwenye audio yangu ya nyuma kwamba wafalme wa Uingereza wa Urusi walikuwa na Uingereza. Mfalme wa mwisho Alexander, mfalme wa mwisho Nicholas the second
mwenyewe alioa Uingereza, na wako wafalme wengine nyuma yake waliwahi kuwa wa Uingereza. Japo zamani nchi ambayo ilikuwa inatoa malikia wengi zaidi, yani zile piskali nzuri nzuri ambazo yani nchi ambayo yani wafalme wengi Ulaya walikuwa wanaenda kuoa Austria-Hungary, na wengine wanaenda kuoa Uingereza. Na Uingereza wenyewe sehemu ambayo walikuwa wanaoa sana ambako peace zilikuwepo ilikuwa ni Scotland. Queen Elizabeth asili yake ni Scotland, ndugu yangu sure boy. Ndo asili yake huko. Kwa hiyo mwanzoni Urusi na Uingereza walikuwa ni marafiki mpaka wanaoana wao kwa wao. Huyo ni mfalme tu ameoa Uingereza. Na mwanzoni miaka 90 Urusi alikuwa hana teknolojia kwa sababu Uingereza ameadvance. Amekuwa one of the most industrialized country, the first country to regain or to underwent industrialization alikuwa ni Uingereza mwaka 1750. Mataifa yote Ulaya yalikuwa yamelala. Miaka 100 baadaye ndio mataifa mengine yakafuata. Urusi mwenyewe alikuwa anategemea teknolojia yake sana, vifaa nini kutoka Uingereza kabla Urusi hawajajitambua baada ya mapinduzi kufanyika 17. Lakini choko bifula Uingereza hakutaka Urusi awe taifa kubwa kama ilivyo yeye Uingereza. Kwa hiyo Uingereza hakutaka mataifa mengine yasimame yanyenyuke kuwa makubwa kama walivyo wao. Kwa hiyo Uingereza walitaka waendelee kuwa wakubwa ili waendelee kutawala wa dunia. Principles na mifumo na namna ambavyo Marekani anavyoongoza dunia ndivyo ndivyo Uingereza alivyokuwa anaongoza dunia, hivyo kibabe, vita kuna kule, kuvamia, kuteka, kupola rasilimali za watu. Yaani unavyoona Marekani anavyoendesha hivi dunia yote amekopi kwa Uingereza. Na Uingereza yote alikopi kwa nani anaitwa huyu nani anaitwa Napoleon Bonaparte. Na Napoleon Bonaparte alikopi kwa Warumi. Ndio maana mfalme Suleiman ama Solomoni ambaye alikuwa ni Mwafrika mwenzetu. Ndio mfalme Suleiman alikuwa ni Mwafrika mwenzetu. Mtu mweusi. Mama yake Suleiman alikuwa anaitwa Bathsheba, mwenye asili ya Afrika. Bathsheba, mwenye asili ya Afrika. Na Waafrika ndio watu wa kwanza ambao walitawala dunia kwa miaka 1015. Sisi wa Afrika kwenye Asian history tulikaa kama watu wenye nguvu duniani kwa miaka 1015 wa Afrika hao. Hiyo Uingereza yenyewe hiyo Uingereza Hispania imewahi kutawaliwa na mtu mweusi kwa miaka 700. Hata hiyo neno Barcelona ni jina la mtu mweusi Hamili Kabaka. Ndio aliyejenga Hispania, mwenye asili ya Tunisia, Afrika Magharibi huko. Afrika Magharibi huko miaka hiyo. Sasa principles zote za Uingereza za kutawala watu wengine, mwenyewe pia alifundishwa na watu wengine. Principles zote za Marekani kuwa taifa kubwa, kutawala watu wengine alifundishwa. Mwalimu wao alikuwa ni Mrumi. Mwalimu aliyemfundisha Mrumi roho mbaya kutawala watu wengine, vita na nini, alikuwa ni Mgiriki. Lakini Wagiriki walifundishwa ustaarabu na Mwafrika Misri ya kale miaka hiyo. Na kurudisha kidogo sasa mwaka 1878 kwenye mkutano wa Berlin Congress, wazungu wakakaa. Lengo kubwa la wazungu kukaa ni ili kumpunguza nguvu Urusi asiweze kuwa taifa kubwa lenye nguvu duniani. Wazungu hawajaanza leo kumpunguza nguvu Urusi. Hata sasa hivi vita ambavyo vinaendelea nchini Ukraine, lengo kubwa la wazungu hana lengo lingine, ni kumpunguza nguvu Urusi kiuchumi, kijeshi, kijamii, kisiasa, ili Urusi asiweze tena kuwa taifa kubwa duniani. Lengo kubwa la mkutano wa Berlin Congress mwaka 1878 it was to minimize the influence of Russia, to minimize the power of Russia in eastern part of Europe, kupunguza ushawishi wa Urusi mashariki mwa Ulaya, kumtoa kabisa kwenye listi ya mataifa makubwa duniani. Ndo wazungu walianzia hapo. Kwa wazungu wanaendelea kumpunguza nguvu Urusi. Naweza nikakwambia wamefanikiwa. Urusi angetakiwa awe mkubwa kuliko hapo alipo. Urusi haitakiwa awe mkubwa kuliko hapo alipo. Isipokuwa siasa chafu za wazungu, siasa chafu za Marekani. Hawataki Urusi asimame awe taifa kubwa. Ndio maana sasa hivi unaona sasa hivi watu wameamua kuingia vitani. Alipokuja Vladimir Putin akasema hapana, inatosha, acha tuingie vitani, tumalizane tu. Tunyoshe mstari, watu wanyoke, tunyooshane kama Makonda anavyowanyosha watu. Makonda anawanyosha watu. Nakaa tu maofisini na mavitambi yenu mfanyi kazi, mnakula viyoyozi tu, mnakula mishahara.
nakaa huko, mama anaopiga mwingi, kazi amfanyi, mambo ni hovyo hovyo. Alafu baadaye makonda nini? Hata anyoshe watu, hata mstari unyoshwe. Sababu katika historia lazima wapo watu wa kunyosha mstari, yani mambo yanyooke hivi, watu wanyooke. Ndio Urusi akaamua sasa kuingia vitani. Unapoona Umarekani, unapoona Umoja wa Ulaya, unapoona Uingereza nalivalia njuga sana swala la Urusi, ni kwamba watu wana bifu la muda mrefu. Uingereza na Urusi wana bifu la muda mrefu sana. Japo Urusi amewahi kuwasaidia sana wazungu, na Urusi amewahi kufanya biashara sana wazungu, na Urusi amewahi kupewa hela na Marekani ili kumzuia Adolf Hitler. Ni watu ambao walikuwa wanajuana, isipokuwa sasa hivi hawaelewani. Kwa sababu gani? Wazungu hawataki Urusi awe taifa kubwa. Una shida hiyo. Na Urusi ikiwa taifa kubwa ni hofu kubwa kwa wazungu. Wazungu wataishi maisha magumu sana. Kwa unavyoona harakati zinafanyika za kumshusha Urusi, kwamba mabifu ya Urusi na Umoja wa Ulaya yanaanza kitambo. Urusi na Uturuki wale ni tunaitani wapinzani wale. Ni debi yani. Urusi na Uturuki wamewahi kuingia vitani sio mara moja. Kupasuana. Wanagombania majimbo. Baada ya Ottoman Empire kusambatika, yako majimbo ambayo yalibaki tu empty. Yapo tu majimbo na aliweki kiongozi ni nani. Yale majimbo yote yalichukuliwa na Urusi, na Umoja wa Ulaya pia walichukua mengine. Na Uturuki ndo akaingia vitani na Uturuki sio mara moja, wanapasuana, wanagombania majimbo. Kuna kitu inaitwa the issue of Big Bulgaria. Hiyo unaposikia Bulgaria, kwani bonge la pande kubwa la nchi. Sasa hiyo Big Bulgaria maeneo ilikuwa chini ya Ottoman Empire, na Ottoman Empire ilivyosambatika, Big Bulgaria ikabaki empty. Ndio ikabidi baadhi ya mataifa yenye nguvu kama Urusi na Umoja wa Ulaya waanze kugombania Big Bulgaria. Bifu likali imeanzia hapo. Sababu kubwa ya vita duniani, ndugu yangu, sababu kubwa ya vita duniani ni vitu viwili. Vitu ambavyo vinasababisha vita duniani, vitu vitatu: siasa chafu, ardhi, dini. Siasa chafu, ardhi, dini. Ogopa sana mamlaka, kutafuta ukubwa, kutafuta ukuu. Mara nyingi vita zima viubuke. Ndio maana migogoro mingi ya ardhi, watu wanakufa sana. Watu wanauawa sana. Hakuna migogoro mbaya kama ardhi. Sasa dunia hii ukiona nchi iko watu wako vitani, kikubwa hapo ni ardhi. Fuata siasa chafu. Anachofuata ni dini. Kinachofuata hapo ni mamlaka. Sure boy. Asante ndugu yangu, asante sana. Leo kidogo nimerudi kama vile nipo darasani. Ndugu yangu Sure boy.